Class, I think we are done. We are done. Yule vile mmeanguka mtihani, mnacheza sana. So next time work hard. I think it's that's it for the week. Kama uko na swali, unaweza nifuata. Have a good day. Excuse me, sir. Yes. Chapa mimi umenilaonisha na huyu amepata. Huyu ameandika 10 is equals to y na mimi naandika 10 is equals to y. Ini karatasi ya James, eh? Ini ya James. You do sit with James? Not far, not near, but the same place. You sit with James? This is y is equals to z? Yes. Why, how did you arrive? Hii ni process mzuri sana amepitia. You just look at this. You umepata aje y is equals to x? Angalia. Sir, you see here. What about, how did you get it? I have understood. Nimeelewa. You are going to serve an example for wale ambao mnaiba mtihani. Just come. No. Yes, you deserve punishment.